Teni sana mnapochukua viti vyenu, hawa wengine tusiketi, sisi zote namleta Elder Peter ili atufungulie kwa maombi. Elder Peter, kindly come over and lead us in opening prayers. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu ishie milele, ni wakati mwingine kusanyiko la watu wako wanyenyekea mbele ya uso wako. Wewe ni Mungu mwenyezi, Mungu muubaji. Tumekuja mbele zako tukijiweka wakfu ili siku ya leo chote ambacho tunafanya, chote ambacho tutasema, kila kitu kiweze kulitukuza jina lako. Tunaomba mkutano huu uweze kuwa na amani. Uweze kuwa nasi tunapoanza, tutakapomaliza kitu. Tunaomba endelea vizuri katika mpango, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Thank you. Tabania. Niene nietaito Stephen Juguna wa Mwishigi na the brother ya nyina wa Kimida na gwito ni mwana wa Githunguri Kiabu Kenya bejuge kana jokerie arataitu othe gatho ni undu ni moroneka mutinogetio ni family todo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno nĩ gũkoretwo na noritũ o ũrĩa mũkĩũĩ, no ningĩ mothe nĩ ma Jehova Ngai, tondũ ona ithuĩ nowe mwĩhoko witũ, na njuge gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Aya, ninaambiwa niongee kwa Kiswahili, tajaribu kile ambacho najua kidogo. Niseme ya kwanza, nimefurahi sana kwa vile marafiki zetu wamekuwa kitusaidia wakati tumekuwa na mambo ngumu sana, kwa sababu najua tulikuwa hapa juzi na leo tuko, lakini nikasema yote ni ya Mwenyezi Mungu. Hata sisi zote tuko mikononi yake ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo hakuna jambo neno ambalo tunaweza hata kidogo. Na nikasema nimetoka upande wa Githunguri Kiambu na mama Kimida ni sister yangu ndiako mbele yangu. Niseme nimefurahia sana watoto wa Bwana John na Mary, kwa sababu ya ile nguvu ambayo wamekuwa nayo. Hata wakati ukiwaangalia wao wameelewa maisha iko namna gani, na wanajua yote ni ya Mungu. Vile naweza sema kitu kidogo, yani kulingana na baba Kimida, niseme alikuwa anakuja huko nyumbani, hii mambo ya toa na mambo kama hayo, na niseme mama yangu alikuwa anampenda sana, kwa sababu mimi na ndugu yangu ambaye ako mbele yangu alikuwa anatuambia Bwana John anakuja, lakini vile atakuja, sitaki mtu ambaye ataongea juu yake, vile atakuja achukuliwe hivyo tu. Tuseme alikuwa anamchukua kama mtoto wake, sisi tulikuwa tunamchukua kama ndugu yetu, na sio ndugu ya kujifanya, ndugu ya leo ya roho.
Kwa hivyo, tuseme hata sisi tumepotewa sana, lakini Mungu ni mwema na tutakubali tu. Kwa hivyo, mimi nikesema, niketaka kuongea, niseme, hata nyinyi marafiki yetu, ambao wamekuwa anatusaidia, tanyi mkiwa kwa hali gumu kama hii, Mungu awe nanyi. Na tuwe tunasaidiana vile tumekuwa tumenasaidiana hapa. Kwa sababu nimeambiwa nitumie maneno machache, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo itaongewa. Nimesema asanti sana kwa kunisikiliza na Mungu ambariki. Asanti sana. Kwa majina ni Mr. Samuel Kariuki Ngarasho. Ngarasho ni yule anatangaza huko. Mimi ni mtoto wake wa Ngarasho. Wangeandika wa Ngarasho, lakini malisema manajua tu Ngarasho, lakini mimi ni wa Ngara. Ni wa Ngarasho. Kwa hivyo nimeokoka, Kristo ni Bwana mwokozi wa maisha yangu. Na hata wakati huu na Kristo angali Bwana na mwokozi wangu. Nikisema kidogo tu kuhusu Baba Kimida Wilfred Mwagi. Tulijua naye mwaka wa 79, ambapo kwa muda wa miaka mwaka wa 77 78 tulikuwa na Mama Kimida hapa. Na alikuwa natoka Nairobi na kuja hapa na tuuzia vitabaa vya meza hivi. Na tukawa na rafiki na huyu mama. Na wakati ulikuwa watu uliwaandia tugawe hii shamba. Wakati huo ndio Baba Kimida alikuja hapa ili tu apapiga kura katika shamba hili. Na alipokuja tulipoenda tukatupa kura pale, tulikuwa uwanjani. Tulikuwa marafiki ambao walikuwa najuana. Tuende tukatafute sito kura mahali siko. Na wakati huo ndio tulipatana Mama Kimida na bwana wake na watu wengine ambao tulikuja kusafuta saba hili. Tunjue na saba hili ni namba ngapi. Na wakati huo ndio nilimjua Baba Kimida. Na kuendelea hivyo, alipotoka tena akatoka, alikuwa anafanya kwa Kenya Road huko Nairobi. Na alikuja alipokuja upande huu wa Nakuru, akaenda na akafanya biashara yake pale na kukuru huko kwa Ronda. Hapo tukajiona naye kupitia mzee mwingine aitwa Joseph Bugwa. Na tukaendelea sana maisha hivyo tukijuana na kusemezana naye, manake alikuwa ni mzee ambao alikuwa anapenda watu sana. Na kufikia mwaka ule alipoingia kanisani, hapo ndio tulikuja kukua na urafiki ule wa dhati kabisa. Na akawa ni mzee wa lika langu, akawa ni mzee ambao alinipenda amu yangu na yake, sikavutana sikapendana kando na uzee na urafiki wa kanisa. Tukawa marafiki wa nyumbani. Alikuwa akitembea kwangu, ikuna sauti tunasalimia na yeye. Na tukawa hivyo tukiwa tunacheza mchezo mzezo ya kusema wewe ulizaliwa lini, wewe ulizaliwa namna gani, wewe ni mkubwa kidogo kuliko mimi. Tukina mzee mwingine hapa anaitwa Peter. Tumekuwa na hiyo mchezo tukicheza sana katika kanisani. Ni mzee ambao nilikuwa nampenda sana. Mzee alikuwa wa rohoni sana, na hata wakati alipougua nilikuwa najaribu sana kwenda kumuona hospitalini lakini ikazidikana. Lakini yote hivyo ni ya Mungu. Na kitu ile nataka kusema, mzee Kimida alikuwa, Baba Kimida alikuwa nayo, alikuwa mtu wa msimamo. Mzee Kimida alikuwa ni mtu wa msimamo, si mtu wa kigaugawa tumpage mambo hivi alafu kaza mumbandilishe. Alikuwa ni mtu, alikuwa na msimamo wake, na alikuwa ni mtu ambao anaamini kile anaamini anakiamini. Ni mzee alikuwa na masauri mazuri. Na kutoka na mambo hayo yote tukakuwa na rafiki huyu kanisani, akawa ni mpendo wangu. Hata juzi tulikuwa tunakuja naye, akaniambia wakati alikuwa na kagari naendesa hivi, na akaniambia hata yeye utaendesa ngari. Aliniambia hivyo, hata mimi mniombe hivyo, alisema hivyo. Akaniambia namna gani? Hata wewe utaendesa ngari. Kwa hivyo unaona yule mzee alikuwa karibu na mimi sana. Kwa hivyo naomba watoto wa Baba Kimida, watoto wake wae na moyo wa upendo kama vile baba yake alikuwa na upendo. Yeye alikuwa mkarimu. Alikuwa anatuletea njugu karanga pale kanisani, anatoa kisirisiri hivi,
anakupatia hivi ukaranga alikuwa anabeba kwa mfuko yake. Alikuwa ni mzee mkarimu sana huyu mzee. Nilikuwa nampenda sana huyu mzee. Na isipokuwa sasa hatuna jambo la kusema sisi, manake hata Mungu sijui mnasemaga namna gani hapo. Anataka kitu. Kwa hivyo hatujui mambo inaenda namna gani kwa sisi. Magonjwa haya imekuja, lakini tuwabee watoto wake. Na nasema hivi nikimaliza, sitaki kusema mengi, manake hata ingesema hivi wengine mtakubali, lakini hivyo ndivyo Kimida, mzee Kimida alikuwa hivyo tangu nilimjua. Na kile nataka kulikuambia watoto yake hivi sasa mchana hivi, miko na nyinyi, mzipo nitupa urafiki wetu na baba Kimida au utakwisha, manake kuna watoto wake. Ikiwa kuna hitaji ambayo tutakuwa nalemea, mwelewe garage walisema ya kwamba atakuwa mshauri mshana hapa. Sitawaacha. Na ikiwa mtanitupa ni hivyo. Lakini ikiwa mtanijali, mtanitaka, niko hapo kwa ajili ya mashauri. Na Mungu wa amani aweze kuwabariki. Nitasema kwa haraka sana. Mzee huyu wa Merara, msichana wake mahali anashiriki na Kuru West SDA Church, pastor wake hako hapa. Na kuna masisi anaenda mahali kwingine. Kwa hivyo ameniomba awasalimu tu na ile wasee wa kanisa ambao wako naye, ili akimbie mahali. Pastor Posco Mongale, karibu useme neno moja. Alafu wabensi wa Bwana, wasalimu wa mjambo. Tunatoa shukrani kwa mwenye sababu ya kutupatia nafasi kufika siku ya leo kuja kuomboleza pamoja na familia. Tulikuwa hapa about 2 weeks ago, or 3 weeks at most, kwa ajili ya mama. Na leo hivi tumekuja kuomboleza na familia kwa ajili cha kifo cha mzee. Familia, tunasema pole. Mungu awafariji. Biblia inasema mayatima ni watu wa Mungu. Kwa hivyo sisi marafiki tutakuja hapa tusungumuse jambo moja mbili. Hata tutoe hadi za uongo. Because man of yesterday, man of today, and the man of tomorrow are not the same. But God of yesterday, God of today, and God of tomorrow will remain to be the same. Kwa hivyo yale ambayo tunayasungumuza siku ya leo, tusipoyatimisha, nataka niseme kwamba Mungu awafariji. Tungekaa pamoja na nyinyi, lakini kwa sababu maafa yako mengi. Saisi kanisa la Nakuru West tuko na masiko matatu. Kuna one of our members ambaye alikuwa amempoteza ndugu wake ukulo Nyanza. Tuko na masiko bare. Leo hivi tuko na masiko hapa. Niko na washiriki wa familia hapa. Mmoja ni Sisiri ambaye ni mtoto wa mzee amelala, ni mshiriki wetu wa Tunge Mwaja. Na tena tuko na mtoto ambaye ni mume wa Sisili, Erida Musiri James, naye ametureta hapa. Na saidi muno, tuko na masiko katika familia ya mzee Oira. Wale munakaa Nakuru Town munajua Tyson. We buried him 2 weeks ago, ndu waka alikufa, na sister yake ndiye secretary wa kanisa. Kwa hivyo Musiri akiwa ni elder wa kanisa, Joyce Yoira ni secretary wa kanisa, na wao wote wanataka kutuona kama kanisa tukienda kuomboleza pamoja na wao. Kwa hivyo mtaturuhusu tu, tuliona tuomboleze hapa tuonekane, na tukimbie kwingine kule miti mingi tuonekane, ili tukirudi kanisani siasa isianze kwamba mulienda kwa familia moja, mukaja familia singine. Sitaki nipoteze muda wenu. Nataka niseme Mungu awabariki mtakapokuwa mnaendana kipindi hiki. Na saidi muno, COVID is real. Na imechukua maisha ya watu. Na tumeona watu wakikufa. Want to believe as we shall be here. Nataka Mungu atusaidie. Hata nataka nishukuru jivu wa hapa. Tulikuwa na wewe hapa last time. Ay, ni kama wewe ni mtu wa Mungu. Najua kuna wengine wamechukua nafasi to exercise their force and their powers. But may God praise you so that you may continue to lead us.
May God praise you kwa sababu umetupatia nafasi. Tumekaa pamoja. Nikimalizia sijakuja peke yangu. Nimekuja na my elders from the church, wajaji wale ambao tulikuwa pamoja na wao. Naomba kwa niaba ya elders msimame. Nilete elder Getonto ambaye ni ndiye wanasaidia na elder Muziri asungumuse jambo moja, alafu tumalize tuende. Asante mchungaji wangu. Na mimi nachukua nafasi kwa majina ni Joseph Getonto, bila mmeambiwa. Familia ya Mwangi, marafiki, asa kwa wale vile mchungaji anasema tunashiriki na wao, elder mwenzangu Muchiri na sister ambao ni bibi yake Cecilia, kwa niaba ya familia yangu na mimi nasema pole. Sio nyinyi peke yenu mmepaki mayatima. Hata mimi vile mimi naongea saa hii, baba yangu amekufa juzi tu. Kwa hivyo mayatima ni wengi, na mayatima na wajane ni wa Mungu, tuchipe moyo. Asa saidi tujitayarise kuraki Bwana akirudi mara ya pili. Asante. Sio watu wale ambao wametoka Nakuru West Church, kama mko hapa Nakuru West Church, mahali popote mliko mpate kusimama. Kama muko hapa, najua ayo masiko yote yamechukua watu na hii mambo ya protocols. Asante, I request that you wave, kumalizia kabisa, tukienda, tuwesienda sote, nitamuacha Eli Danganga hapa kama representative wangu. Danganga, naomba usimame. Yes, Pastor Uginyi, I request even you come closer to my chair as I move so that you may take control while I'm away. So mutasaidiana yeye hapo, if there is anything we are praying that we may be able to finish together. May God bless you all. Nikubalie tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru sababu ya kipindi hiki. Familia ya mzee ambaye amelala, saisi watoto wamepaki kuitwa mayatima kabisa. Hawana mama, hawana baba. Na wewe ndiye Mungu unasema ni Mungu wa mayatima. Tunawaweka mikononi mwako katika kipindi hiki cha baridi. Wamelia ya kutosha, sasa tunaomba washikirie. Tumekuja hapa kama marafiki na kanisa kuwaombea na kuwafariji. Tunaomba waletee farijiko la ukweli. Tunapotoka wengine kuelekea kwingine pale miti mingi, kufariji familia ya mzee Wila. About 2 weeks alikuwa anamsika kijana wake, na leo hivi tumsika kijana mwingine. Tunaomba Mungu familia hizo sote upate kuwafariji. Tusaidie mpaka tamati. Tunakushukuru kwa sababu ya kiongozi ambaye ni Madam Chief wa area hii. Amekuwa mkarimu kiasi kwamba amekupatia heshima. Hata neno lako litazungumzwa hapa. Mungu mwelekeze na umuongoze katika uongozi wake. Hili jina lako lipewe sifa kupitia kwa mkutano huu. Tunaomba yote yatimike mpaka tamati, na yakuletee sifa ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe. Kiminda, wageni wote, kanisa, habari zenu. Moriega, wacha nichukue fursa hii, kabla sijanena lolote, naona kuna assistant chief, ambaye ni wa familia hii, asimame tu, aseme jambo and wave. Simwave, lazima muwe wakarimu. Okay, asanti, anaitwa Madam Cecilia. Ni kazi wa jamii hii. Ningependa kuchukua fursa hii niweze kuwakaribisha ninyi nyote katika eneo hili ambalo ni Githioro location na pia Githioro sublocation, Indondori division, Nakuru North sub county. Pili, niwasilishe rambirambi zangu kwa familia ama kwa watoto wa baba Kiminda ambaye ni mzazi wetu, ambaye tumekuja kumzika ama kumsaidia katika safari hiyo. Niseme kadri Koheledu alivyosema, kila jambo lina wakati wake, lakini maisha or life is too short. Hata kama kila jambo lina wakati wake, life is too short,
kwa sababu kuluzi wazazi wawili in a span of 1 month, that one is very painful, sindio? Na ndio tuko hapa, tuwaambie mjikaze. Mungu bado hako katika kiti cha enzi, hata kama haya mambo yanaendelea kufanyika. Niweze kuclarify jambo moja, kwa sababu tukitoka hapa, sasa mawa itarushiwa kwa chief. Chief alikubalisha mwili, tolewe kwa gari. Muliona tuliweza kurudi pale nyuma, na pia jana nilikuwa nimepigiwa na hospitali. Tuliweza kuwasiliana, mode of preparation ya body ndio iweze kutolewa kwa gari. Last time muliona tulimuzika mama mwili ikiwa bado kwa gari, lakini this time things are a bit different, kwa sababu preparation of this body, hata tukiwacha hapa for 1 week, it cannot decay. That one is a process ambayo nilielezewa jana, na ndio hata saa hizi umetuona pale nyuma, you are still deliberating on it. So it's very safe. Sitaki mimi kurushua mawe baadaye, lakini hiyo nimewahakikishia, we are safe. The only thing we are supposed to do, COVID is real. No one should cheat you that there is no COVID. Keep social distance. Kadri tumeketi hapa, kila mtu ameweza ku keep social distance. Umeona mkiingia kwa gate, kuna maji, kuna sabuni. Tafadhali mtu anawe. Wakati uko peke yako, sanitize. Vaa mask yako. Na kama sio lazima ukuje mahali kama hapa, remain at home. Watoto wetu wakae manyumbani. The aged people, kindly tukae nyumbani. Tuache kutaka kukimbia mahali kumetokea mambo kama haya. Lakini since lazima tufariji familia, mwenye ana uwezo na mwenye ana nguvu ujitokeze. Like leo nimeona picha mzuri. Hatujapigana kama last time. Kulikuwa kumejaa. But this time, I'm very much happy. Watu wameanza kukubali ati haya mambo bado yako. Niwaambie watoto, tunashukuru sana, kwa sababu sio familia nyingi ambazo zinaweza simama kidete kukitokea jambo kama hili. Wamesimama na wazazi wao, walisimama na mama, wamesimama na baba. Keminda, congratulations. Continue leading your family in that dimension. Na huo upendo ambao wazazi wenu waliwaachia, muendelee nao. Hatutaki kusikia that you have started fighting over issues. Muendelee hivyo hivyo. Na ambao hawashikilii wazazi wao, kwa sababu najua ni wengi wako hapa, na waomba mshikilie wazazi. Tutakapokuwa tukiondoka hapa, watu husema, ni turi ukaka kumurora. Adunimo ukaka. Botire modo usha ukaka. Ona matikari lika na farafare eno. Lakini, tukiondoka tuyombe hii familia, tuombe hawa watoto, kwa sababu wako na wakati mgumu, na pia tuwaambie, nori ukaka kumarora. Negai, nori ukaka kumurora. Kabla niketi, ningeomba tu tusimame, we observe 1 minute silence for the honor of this mzee. Sijui nani ananiangalilia saa. Pastor, 1 minute. Starting now. Asanteni, tuketi chini. God bless you. Mtakapokuwa mkienda, muwe na jani masses. Thank you so much. Dada guthoma, ninde daheo kanyaga kani kata tuthome rugano. Na niruhusu nisome ya Kikuyu, kwa sababu naona kuna tukana wazazi wengine wetu hapa ambao hawana, na hawa wengine mnaweza mkafuatilia katika Kiingereza. Rugano, Ramutiga ire, Elder John Wilfred
Mwangi. Mutiga ile John Wilfred Moffat Mwangi asialirwo mweri 20 mweri wa ena mwaka wa 1944. Asialirwo itora ine ria Shamata kuria county ya Nyandarua. Asiari yake mari atigaire kimida wa Jarumi na Cecilia Ngedo. Ali mwana wake Higanda hari ciana mugwanja na niyo mutigaire Charles Mbugua mutigaire Virginia Washuka mutigaire Samuel Ngugi hena tata Jenny Gathoni ciona utigarite na hari mutigaire Grace Wanjuhi na tata Witu Bethi na ego kone damu na ciona sister tata Bethi tuania goko ciona mwali wa nyina na fafa uria biguku githomo giake mutigaire John Wilfred aberiria githomo giake cukuru ine wa muthingi wa South Malmanet mwaka wa 1955 kuria ekeire na kihetuka kigeranio gia common entrance examination ni aswa kiria githie cukuru wa Nyahururu Consolation kuria arikeirie githomo giake kia muthingi mwaka ine wa 1964 ni athire Kenya School of Accounting kuria athomire kothi ya utari wa mathafu na kihetuka na division 2 ni aswakiria githie kuongerera githomo giake Makerere University bururi-ini wa Uganda kugimara mutigaire John Wilfred Mwangi agimarire mwaka-ini wa 1961 kuhikania mutigaire John Wilfred Mwangi ni mendanire na mwendwa wake Mary Wambui na makihikania ta mutugo wa Gikuyu mweri 26 Dithemba mwaka wa 1970 ni macokire makirathi miroke hiko kiao mwaka ini wa 1997 kanitha ini wa Kagoto SDA Church nima lathimiro na ciana inyanya na niyo Kimida Mwisigi Ngedo Mbugua Muthoni Jeremia Washuka na Nduta Wira mutigaire John Wilfred arikia githomo giake ni athire Wikara na mwari wa nyina mutigaire Virginia Washuka uria wamwetheire wira wakarani na wagutara mathafu kabuni-ini ya Kenya Road Bus Services iria yali ya atigaire Peter Kamau na Honorable Jega wakarume. Ni arutire wira kabuni-ini iyo kuma 1967 nginya 1972 na agicoka akiuma na mehamwe na Peter Kamau makihingura duka ya kwendia indo cia nyumba farafara-ini ya Race Course kuria Nairobi. Tigaire John ni acokire agithamira guku Naikuru kuria ambiriirie biacara yake na akiruta nginya mwaka-ini wa 1993. Ni acokire gwake mucii na agithie na mbere na urimi. Twari riu uhoro wa kanitha. Mutigaire John Wilfred Mwangi abatithirio kanitha-ini wa Catholic mwaka-ini wa 1957 ni Bishofu wetagwo Charles na Bishofu Gatimei. Ni acokire agithie kanitha-ini wa Seventh Day Adventist na akibatithio kuri mweri 18 September mwaka wa 1992 kanitha-ini wa SDA wa Nakuru West. Ni acokire agithamira kanitha-ini wa SDA wa Githioro kuria aturite emu meba murumu okinya kuhuruka gwake ni atungatite na kwirutera kunene wira-ini wa Ngai na agatungata honge-ini citiganite thiini wa kanitha-ini eta murugamiriri wa ruhonge rwa Deacons utongoria wa kiama kia athuri nikio Adventist men utongoria wa ruhonge rwa uthii na mbere niyo Development kuria ararugamiriire nginya kuhuruka gwake ni a muriro ta muthuri wa kanitha mweri 4 mweri we 8 mwaka wa 2010 na ni ara tugatire ta muthuri wa kanitha nginya kuhuruka wake John Wilfred Mwangi arali mukristo murumu weruteire na wigiririku ona mutongoria mwega ni arendete kuinira Ngai muno na irigiriria ini riake muiso rirari gucoka ibuku riake ria nyimbo riria ariganeirwo kanitha-ini ndwari na kuhuruka mutigaire John Wilfred Mwangi atorite ari na ugima mwega wa mwiri no kuri mweri 15 mweri wetatu mwaka-ini uyu ni ambiriirie kuri yo ni mutwe
na agitwarwo thibitari-inĩ wa Nakuru Nursing Home agacekwo ndagĩtarĩ nĩ onire nĩ wega akome nĩgetha mahote kũmũrora na kũmũrigita nĩ araikarire thibitarĩ na kũrĩ mweri ithatũ mweri ũyũ wena mwaka ũyũ 2021 thaa thita cia ũtukũ mwathani nĩ amũhurũkirie John Wilfred anemũhurũkirie John Wilfred Mwangi atiga ciana ciake inyanya na tũguka 27 John nĩ ũrũĩte mbara ĩrĩa njega ihenya rĩaku ũkarĩkinyia mũthia ona ũgatũũria wĩtĩkio waku rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogoocwo ithuothe tuge imeni amen. Piwe, tunawashukuru siku ya leo kwa sababu ya kuja kutushikiria na kwa niamba ya Sons and Daughters in Love. Naitwa Milka Kiminda na nitasoma our tribute. It is with deep sorrow and pain that we try to come in terms with your departure. Dad, you embrace us as your own sons and daughters. You are fond of us and loved each one of us in a unique way. And this was an indication that, and part of our overall marital happiness. You always made sure we were comfortable and assured us we too were children. We will miss your humor, advice, words of encouragement, and all the wonderful biblical teachings. As a father, your absence has left a deep wound in our hearts that no word or man can fill. It hurts knowing that you are no more with us, but your love and memories will be our guidance forever, and we will always cherish them. If we were to choose again, we would still choose you as our dad. You comforted us in our lowest moments and celebrated our achievements and always wanted the best of each one of us. We feel so proud to be your sons and daughters in love, and we will forever be indebted of your love, words of comfort and encouragement. Philippians 2, verse 1 to 4, fulfill my joy by being like-minded, having the same love, being of one spirit and of one mind, was your favorite verse every time we gathered as a family. We promise to be united and live in harmony as you have always wished. We console ourselves knowing that you are in a better place where there is no sorrow and pain. Dad, we loved you, but God loved you most. Rest in peace, our lovely dad. Thank you. Friends, loved one, church and family, we believe that every life has a story that deserves to be told and preserved. It is quite an honor and privilege to pay tribute to our dad, who was not only a dad, but also a mentor, discipline master, a king, and our advisor and our teacher. Dad touched our lives in separate ways, taught us many things, and always emphasized on us loving one another, living harmoniously amongst ourselves, and more importantly, loving God and serving him. Every time we met, he never shied away from reading us the word of God, especially the verse which talk about love. Dad's love for God and his mastery of the Bible always amazed us, and this will remain each in our minds forever. Dad lived his life to the fullest and touched our lives in ways we will always cherish. All the memories of our time together, we will carry and hold them dear. Dad loved us without any reservation and always went out of way to make sure each one of us is okay. We took his time to check on us. He took his time to check on us and always wanted to know how our children were doing. He was a great advocate of hard work and always encouraged us to be self-dependent.
When done bereaved, visitors rest here at home. When Dad briefly visited us last year at home, the hospital, he reminded us to love one another and live in harmony and reverence of God's word. Little did we know he was binding us goodbye. God saw that Dad was getting tired when a cure was not forthcoming. So he wrapped his arm around him and whispered, "Come to me." Dad did not deserve what he had to go through, and God gave him the rest he deserved. God's garden must be beautiful because he's only take the best. Seeing Dad sleeping so peacefully and free from pain, we could not wish him back to suffer again. Dad, we love you, but God loves you more. Rest in peace until we meet in eternal glory. Tribute by Wilfred Mwangi. Your death has brought us a great sadness because we have lost a hero who has always been there to love us and fix us when we do not obey. We have rich experience by life and its different culture filled our home with Bible stories and wise stories. I sincerely wish to praise the name of the Lord God Almighty for a wonderful grandpa. Your memories will bring refreshment to our hearts and strengthen us in times of troubles. Rest in peace, Guka. I'm representing the grandchildren. We remember our Guka as a hardworking, self-dependent, and a stickler to discipline. He never tolerated laziness. He taught us how to milk cows when we were very young, and he will take us with him to graze the cows. We remember how he will take us to church with him. Such one time, he made us stand in front of the congregation and greet them. We can't forget how we will stay up late at night with him, singing his favorite hymns, especially the Upendo song. And in one way or another, through him, we have nurtured our singing talents. Guka taught us the importance of learning our mother tongue, and every time we visited him, he will speak to us in Kikuyu, and he will make fun of how poor our Kikuyu speaking was. Guka was a really wise man and a big advocate for love and peace. We are grateful for all the memories, all the days and nights he sat us down as a family and advised us, his favorite quote being, "Usimpe nafasi ibilisi." We had our plans of visiting Guka once he was out of hospital, but little did we know that God had other plans. It pains us that we had no time to say goodbye or see him one last time, but this is now our goodbye. Though goodbyes are neither forever nor the end, they simply mean we will miss you until we meet again. Fly with the angels, Guka. We will cherish your memory forever. Thank you. Nakumshukira gado nyothe ndwa utuhe umerirwanyu wabere wada kuga ushokia ohena rabirabisha kwa daira da heyo kuma gwitata gathoni na ige kuma Eldoret we muthuru wali kare ya fafa na mwitaka fafa na no kazi ni yakweta kwa Joseph Kenuthia kana togoye nauga muge na umereru mahide na matu ino rito kaya mweke wega wabere gwada kuga Netokenete ni uru wa mtu nyitire ire. Najoke joke ni my brothers gatho. Ndikwenda kwale mu ndimwira tiriri. Fafari ndu mwira twiraga. Atwiraga muturire uhiana nguo nguru. Atumira kira kaha. Gatarukira mwena uyungi. Rau yake juge ru turi atarukire. No ge witwale muoyo. Joke juge. Muturire ucio twi ngai fafara twiraga. Togutuma kira ka brothers and sisters na family ito at large. Togo tumakiraka, totume, na kioka kege totume, na totigo tumakege, ginagatama kamujo, nagatama kamujo tuweke na Jesu Kristo, oleotari waho otuo, na wakura waturu kamereire, na nume mudegi vitu. Ogu reka ituhe hinya, na tuetekire, fafania diete, na deyogo shoka, na maminia diete, matigo shoka, ajoke juge fafana maito, na maratu wakiri etawa, wanda kuga, kemulekeu,
Fafa atigete atwa keirie tutigot kunekeria. Togo dina kemurekeu ginya daika ya mwisho tanito ikula torerete fafa la advocate mwego guo grandchildren shake shauga auga usimpe ibilisi na nafasi. Nasi hatutampa ibilisi nafasi na sisi hatutashindwa na sisi ni washindi katika jina la Yesu atotigotorio. Okay, njuge ya tulatula huko na shia laishi, grandchildren, mara tulama tumagiri toki dhikura fa divitari, mara ugaga, we shall keep the fire, niyo moki na sloga, niyo nani gamera, tutigo shido, tarivyo tulia hotani. Ogo todi na abere, tunyitanele, fafanea tulatula toki tuwe kia duwa kunyitanele, unaitula leli tufafanea ugaga, wacheni tuwe watu wa kushikiriana, na gaino walioka lele ya tuwa mufatara. Dikwela kuga deto nyige, no gaini muwega. Arema waka kuhina kaitu, nguwe toko kaitu ina, tole kirelia deto yeo. Karibuni hapa. Okay. Kuna wimbo ambao unaitwa Upendo ni Furaha, ambao huka alipenda sana kutuimbisha, na tutaimba as the grandchildren in remembrance of him. Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Upendo ni furaha, ni kweli desturi. Ngeomba watu wote wasimame. Yake kuzisahihisha njia zetu zote. Upendo tu watoto wake. Upendo mwana wa Mungu. Na sisi tupendane kama baba Mungu. Amri yake ndiyo hii kupendana sana. Dunia ni huzuni, ugonjwa mauti. Kwa pendo tu wafariji wenye mahitaji. Dunia ni huzuni, ugonjwa mauti. Kwa pendo tu wafariji wenye mahitaji. Upendo tu watoto wake. Upendo mwana wa Mungu. Na sisi tupendane kama baba Mungu. Amri yake ndiyo hii kupendana sana. Na atakapokuja kutuchukua juu, tutaimba milele pendo lake Yesu. Na atakapokuja kutuchukua juu, tutaimba milele pendo lake Yesu. Upendo wake. Upendo mwana wa Mungu. Na sisi tupendane kama baba Mungu. Amri yake ndiyo hii kupendana sana. Upendo tu watoto wake. Upendo mwana wa Mungu. Na sisi tupendane kama baba Mungu. Amri yake ndiyo hii kupendana sana. Asanteni. Praise God. Mwadha ni agosho. Kuna neno, nitawambia kitu moja tu. Mama yangu alinifundisha, praise God. Mwadha ni agosho. Wakati nimetembelea babangu kwa kanisa, nimepata ingine kali sana. Hamjambo maadui wa shetani? Hamjambo maadui wa shetani? Mungu awabariki, tukiimba hii wimbo. Kwangu tamu kabisa kukubali neno lake. Nina raha moyoni. Yesu, Yesu na mwamini. Nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu yu dhamani. Ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Kuamini damu yake. Nimeoshwa kamili.
Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu, yu dhamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi, kwangu tamu kabisa. Kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu, yu dhamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu, yu dhamani, ahadi zake kweli. Ooh.
Musa ewe roi ne akiri leo kwa
Francis Kariuki, nampenda Yesu Kristo kwa ajili ya kuniokoa. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya baba yetu aliyelala hapa. Na tuseme ya kwamba ninasimama kwa niamba ya hii familia, nikiwa kijana mmoja wa hii familia, tukaweze kutoa vote of thanks. Na vote of thanks ya kwanza, tunarudishia Mungu shukrani kwa sababu ya wakati ambao ametupea baba yetu na kutulea na kufika mahala ambapo tumefika. Tunasema ya kwamba ni mkono wa Mungu. Bwana apewe sifa. Photo of thanks za pili, tungetaka kurudishia shukrani kanisa la SDA Church Gevyolo na pia kanisa SDA huko pande ya Nakuru kwa vile wamekuwa wema sana kwetu kama familia. Wamesimama na sisi wakati tulikuwa na majonzi juzi, wakati mama yetu aliaga. Tunafurahi kwa sababu hakuna hata siku moja wameachana na sisi, wametutembelea, wamekuwa wafariji pamoja nasi, wametuombea. Twasema Mungu awabariki. Tatu, kanisa la Presbyterian Church of East Africa Otugi, ambapo mama yetu ambaye aliaga alikuwa anashiriki. Shukueni vote of thanks zetu kwa ajili mumesimama nasi, mmetuombea, mumepeana hela zenu na mmekuwa watu wa maana kwetu sana. Mmetutembelea usiku na mchana, mmetuongeleshea. Mungu awabariki sana. Watu wa Kaloshwa, mmekuwa pamoja nasi kama familia. Kila siku mmekuwa mkikaa nasi kutoka mchana mpaka jioni. Mmekuwa hapa mkitusaidia kazi moja na ile ingine. Mpokee shukrani zetu sana kutoka mioyoni mwetu. Pia tuwakumbuka wazee na vijana ambao walifanya kazi ngumu sana siku ya jana, ambao ya kutayarisha nyumba ya baba yetu. Walifanya kazi mzuri sana mahala wapo. Ikiwa wako hapa, wafikishiwe furaha zetu kwa sababu ya ile kazi mzuri ambao wamefanya. Tunarudisha shukrani kwa kamati ambayo imekuwa ikikaa mahala hapa usiku na mchana ili kuhakikisha siku ya leo imekuwa siku ya kufana tunapomuaga baba yetu. Hao wengine ambao tungetaka kama familia ya Kemida kurudisha shukrani ni hospitali ya Nakuru Nursing Home, kwa sababu wametembea nasi karibu mwezi na nusu kutoka wakati mama yetu amekuwa mgonjwa, wakati baba yetu amekuwa pale ICU,
mumekuwa watu wa maana sana. Na kwa sababu ninajua pengine hakuna representative wa kutoka Nakuru Nursing Home wafikishiwe furaha zetu, kina Dr. Mustafa, Dr. Ahmed, nurses wote, na sana sana nurse ambaye anaitwa Wamboi na Bogwa ambao walikaa karibu sana na baba yetu wakati wote, na pia management yote ya Nakuru Nursing Home. Tukitaka kurudisha shukrani kwa marafiki wa Kemida na Milka ambao ni ndugu yetu, rafiki zao wa kanisa la Presbyterian Church of East Africa, Lord Trinity, workmates wa Milka katika Nairobi County, wanaofanya kazi pamoja na Kemida katika hii area. Tuarudishe shukrani zetu na muzipokee katika jina kuu la Yesu. Arata Amweshevi na mtumia wake, tunataka kurudisha shukran kwa wingi sana kwa kanisa la Presbyterian Church of East Africa, Kahawa Farmers Church, Women's Guild Kahawa Farmers, PCA Kahawa Farmers Church Choir, PCA PCMF, kwa vile mmetushikilia na maombi na hata kwa zawadi ambazo mmetupea ikaweza siku ya leo kuwa ya kufana sana. Ngenda na Mushiri, marafiki wa Ngenda na Mushiri kutoka Nakuru West, SDA Church, mmekuwa pamoja nasi. Mungu awabariki sana, mpokee shukrani zetu, marafiki zenu mpaka wa soko ile ambayo inaitwa Weaver. Kamete Regis Estate na marafiki wa Jeremia na bibi yake, mpokee shukrani zetu, mmesimama na sisi kifedha na pia hata maombi. Tuna cousins wetu ambao ni cousins wa hii familia, mpokee shukrani zetu. Mumesimama nasi, mumefanya mikutano pale na lombi, ambayo imetuwezesha kuona siku ya leo ikifana jinsi ilivyofana. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Tunataka kurudisha shukrani kwa marafiki wa Mbogwa na Mrs. kutoka pande ya Mombasa, PCA Charlie Church, PCA PCMF, the Mombasa Friends and Kimoja Venture Limited, mumesimama nasi kwa kifedha na maombi. Mungu awabariki sana. Marafiki wa Dorcas na bwana yake kutoka Emmanuel Kagoya, Emmanuel Women's Guild Church, Siruam District, Gara Market Fraternity, Bera District Fellowship and Gashoye Group, Mungu awabariki, mumesimama na sisi kwa maombi na pia kwa fedha zenu. Tungetaka kurudisha shukran kwa ajili ya kanisa la Presbyterian Church of East Africa kutoka Salama pande ya Junja, mpokee salamu zetu. Marafiki wa Francis na Virginia, mmesimama nasi, the Women Guild and the entire community of Junja, mmesimama na sisi na fedha zenu, mmesimama na sisi na maombi. Mungu awabariki na azidi kumuonekania katika maisha yenu. Tuna dada yetu ambaye anaitwa Nduta, tungetaka kurudisha shukrani kwa marafiki wa Nduta ambao wamesimama na sisi, wanaofanya kazi na yeye katika Kenya Defense Force, our workmates and all friends of Nduta and the family, mpokee shukrani zetu kwa sababu ya kazi mzuri umetufanyia, umetupea fedha zenu, umesimama na sisi kwa maombi. Mungu awabariki. Tungetaka pia kurudisha shukran kwa madam ambaye tuko naye hapa. Tumetembea vizuri na yeye, tumekuwa tukifanya consultation kwa sababu ya ikazi, na ametupea muda na tukatembea na yeye kwa haya mambo yote, na hata siku ya leo ako hapa kwa ajili ya kutushikilia. Mungu akubariki. Jambo la mwisho na sio lile dogo sana, na hapa nitatumia lugha zote kwa sababu wakati huo mwingine hatukuweza kunena haya kama watu wa familia. Tunajua vizuri mama yetu alikuwa mwana biashara. Bwana apewe sifa. Mama yetu alikuwa mwana biashara. Na tunajua kuna watu ambao waweza kuwa mama yetu alikuwa na pesa zao. No gukorwo kwe mudu ugikorwo maito wito ari na besha siyake, kana ukorwo wari na besha siya maito, kwa hote kana
wahata gukorwa fafa witoyo hurokete wena ena beshiaku nitwe arare muthuri wa kanitha nitwe ni aruga meire kiama kia development thini wa kanitha koguno turie kanitha narata adwaitura agikorwa ebesha fafa wito na maito itorera urokire agikorwa rena sio sia kanitha kana uwe ukorwe na besha siake nito ukoria muno na giteyo asa family mbere ya turikitie muthenya wa umuthi utuone na gweda Mr. Bogwa brother Bogwa where are you muone Mr. Bogwa in case of anything agikorwa hevire maito nawa menaguo mumuone na agikorwa hari besha igikorwa ile jasia fava kana maito enasio wana Mr. Bogwa. Gaya muradhime, na mweke maudumega, mwria magegania, neto dune mwumere ilie gorashito. Gaya ramuaramia, neto do tiga nenywe, mwode nye wawo mwode, tutikihota eta korugama. Tuena ushaba, neto dune tulamenya, nemo tupa waile, na mwagato nyitrela, kure jaba, ili etaho otakuo. Leto walea gai, lelea ugoshi, awa alohuruka uholo. Amina. Ili tuweze kumsindikiza mwenzetu kumpumzisha mahali pake akigojea hivi karibuni Yesu atakuja na tutakutana na baba wetu, ndugu wetu, ukoo wetu kama tutakaa kama vile alivyoishi. Lakini kama tutakaa kinyume, itakuwa ni hasara na huzuni nyingi kwa sababu hatuwezi kukutana tena. Ili tuweze tuanze ibada yetu, naomba watu wote mahali popote ulipo, zote tuweze kusimama na ninaomba dada Phoebe aweze kutuongoza wimbo wa namba 168. Na tunapomaliza ule wimbo, Elda Karoga aweze kutuongoza katika ombi, alafu tuweze kuendelea na ibada. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwa polo niweko. Majina yaitwa polo. Majina yaitwa polo. Majina yaitwa polo. Majina yaitwa polo niweko. Watakatifu watakapo amka na kuondoka huru kaburini, watakapo kusanyika makaoni kule juu, majina yaitwa polo niweko. Majina yaitwa polo. Majina yaitwa polo. Tutangaze pote pendo lake kuu, nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwa polo niweko. Majina yaitwa polo. Majina yaitwa polo. Majina Baba wetu, uishie mahali pa juu binguni,
twasema jina lako litukuke, utukufu ni wako, heshima na mamlaka ni kwa ajili yako Mungu tunaishi. Jina lako litukuke dunia mzima, mbinguni malaika ambao wanakuabudu. Ewe Mungu akikuabudu, maisha yako tuangalie hapa tuko hapa ulimwenguni, kwa jina roho wako mtakatifu ukatuteremshia roho wako mtakatifu kila mmoja ambaye ameingia hapa. Ewe Mungu, roho wako mtakatifu akaweza tawala moyo wake. Tunamwambia pastors wote ambao wameingia hapa, ewe Mungu atakaoongea kwa ajili ya utukufu wako wa neno lako. Ewe Mungu ukawabariki, ukawapatia neno wasionekane bali wewe uonekane, Mungu wetu wa mbinguni. Tunasema jina lako litukuke wakati wote. Tunajua jamii ambao imewekwa hapa, watoto wa ndugu wetu ambao wamelala hapa, wameonyesha mfano mzuri ya kwamba alikuwa anaongoza watoto wako, watoto wake kukujua Mungu wa mbinguni. Tunajua uwabariki, wewe tu ndio utakayeweza kuwasaidia wasimame imara. Kristo kija mara ya pili wakaweza kusema huyu ndio Mungu wetu, kama jinsi ambavyo baba yao atasema ya kwamba tulikuwa tunamngoja. Utuongoze sisi sote, saidia serikali yetu ya Kenya Mungu wetu. Tunajua serikali, hatuwezi kuishi bila serikali. Mungu bariki serikali ya Kenya, usaidie wale wanaongoza, hata chifu wetu ambaye amekuja hapa uweze kumsaidia. Ana kazi nyingi ya kutenda kwa ajili yako na utukufu wako Mungu. Tunaomba utusaidie sisi sote. Wewe tuomba kwa jina hilo tukufu ya Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amen. Ningependa tuende mbio kidogo kwa sababu tumewachwa nyuma na masaa. Nataka tukimbie ili tuweze kuokoa muda. Nataka nichukue nafasi hii niweze kuwakaribisha kwa ibada ya siku ya leo. Ibada ambayo tutamwabudu Mungu kwa sababu tunamwabudu Mungu katika hali zote. Nataka nifanye makaribisho ya kipekee nikianzia na wote ambao wamekuja mkutano huu ambao Mungu wetu amewezesha tuweze kuwa nao pamoja katika kumlaza ndugu wetu mahali ambapo atapumzika. Familia karibuni, watu wa kijiji karibuni, na kila mmoja ambaye ako hapa asikie kwamba amekaribishwa. Tunajua na tunatambua uwepo wa makanisa yote ambao wamekuja kushirikiana pamoja nasi. Ni kwa sababu hatuna nafasi ya kuweza kualika kila mmoja, lakini hebu nichukue nafasi hii kwa sababu Elder Kimida alikuwa ni mmoja wa wazee wa kanisa ambao walikuwa wamewekwa mikono katika kanisa la Gidhioro. Niseme hivi, wazee wa kanisa, all ordained church elders, kanisa la Gidhioro, hebu waweze kusimama. Tafadhali waweze kusimama, na wangekuwa wamesimama, naona wawili. Hebu muweze kuwave congregation kwa sababu hatuna nafasi. Asante sana. Pia ningetambua uwepo wa wazee katika eneo hili. Tuna wazee ambao pengine wametoka, najua wazee wa West tuko nao, kanisa la West ambao mzee amekuwa ni wa West mwanzo tuko pamoja nao, na huenda tuna wazee kama wa umoja ambapo ni mahali karibu na sisi hapa, ni majirani wetu, wazee wa kanisa la Kiadventista. Mahali popote ambapo mmeketi, ni ombi langu ya kwamba muweze kusimama tuweze kutambua uwepo wenu mahali hapa. Wazee wa makanisa yetu ya Kiadventista, na nilikuwa nimeona mzee wa West. Aha, kuna wawili hapo. Naomba tu kwa sababu ya wakati muweze kuwave the congregation. Asante sana. Pia
Na kwa haraka sana, kuna wazee wa kanisa la PCA Otugi ambao tumekuwa pamoja nao hapa. Tumekuwa katika maombolezi nao, tumekuwa tukishirikiana. Na ningewaomba mahali walipo waweze kusimama, tunatambua uwepo wao mahali hapa. Wazee wa kanisa la Otugi, aha, nimeona. Aha, asanti sana. Muweze kuwepo congregation, asanti sana. Sasa na mtaniwia radhi, ni kwa vile ambavyo nimesukumwa na muda, nimekimbishwa. Ningetamani kila mmoja ambaye anastahili kuweza kujisema, hata kusema jina lake, lakini kwa sababu mambo yako vile ambavyo yalivyo, tuweze kukubali. Naomba huenda tuna wazee wengine wa makanisa mengine, makanisa ya Anglican, makanisa ya Catholic, mahali mzee alianzia zamani, huenda tupo pamoja nao, wako miongoni mwetu. Nawapea nafasi hii mahali walipo waweze kusimama, kwa sababu tunatambua uwepo wao kuwa mahali hapa. Tunao asanti, asanti. Kuna mmoja pale tumuwefu, na anapotuwefu tunawefu, tunawefu. Asanti sana. Wakati huu nataka kuomba hivi mzee, na ninashukuru sana watoto wake waliposimama hapa. Walipenda sana kuimba, hata walitamani waendelee, waendelee. Na nilikuwa nasikia vizuri, kwa sababu mzee alikuwa ananiambia alivutiwa katika kanisa la Kiadventista na uimbaji. Huko Nakuru alikutana na kwaya, kwaya ambayo ilikuwa imetoka Tanzania. Hakukosa mahali pale siku hata moja. Alikuwa anaenda pale, akavutiwa na nyimbo, akaweza kujiunga na kanisa la Nakuru West. Kwa hivyo ninaweza kosea sana nisipo watambua kanisa la Nakuru West. Sijui kama kuna kwaya ya Nakuru West. Ningewapa tu nafasi kidogo muweze kuimba. Kama kwaya haiko, sijui kama washiriki wanaweza kuimba wimbo moja. Nakuru West, nilikuwa nataka kuwapa nafasi hiyo, kwa sababu mzee alianza kwenu. Tutakaa pamoja.
milele. May God comfort, guard, and uphold the family during this time of trial. Wacha Mungu awafariji, awaongoze, awasikilie wakati huo mgumu. Tutazidi kukaa pamoja nanyi. Mimi ni mchungaji, sitakosa kucha hapa kwa sababu mzee ameenda, mama ameenda. Mkinihitaji kwa ushauri na kusemezana, niko tayari. Niite. Ninajua Keminda tumeshinda tukiwasiliana, tuzidi kuwasiliana. Pastor mwenye nakaribisha anaitwa Pastor Samuel Mwaniki. Hebu pastor simama kidogo. Pastor Samuel Mwaniki ni pastor wa inaitwa Ngata Preach District. Sisi tunaita district. Ni pastor mwenzangu, ni rafiki wa familia. Familia iliponiambia kwamba kuna rafiki yetu ambaye ni pastor mwenzenu, niliwaruhusu tu wafanye kazi naye. Ameshinda akienda hata pale mahali mzee alikuwa, hata nilimruhusu tu kwa sababu mamlaka yako namna hiyo. Pasta ubarikiwe chambara kwanza. Na wangapi wanasema ya kwamba pasta mwenzangu asimame na aendelee? Wangapi? Tuombe. Aisie milele, utukuzwe jina lako linuliwe. Mtumishi wako anaposimama kwa ajili ya kuleta neno lako, ebu roho wako nene nasi tuone yaliyo mapenzi yako, na zaidi yote iwe ni faraja kwa familia na sisi iwe ni changamoto, ili tujiandae unapofunga historia ya ulimwengu, tuwe miongoni mwa wale watakao kukaribisha hewani kama washindi. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amen. Pastor, welcome. Bwana Yesu asifiwe. Mwadhani Agosho, ningependa kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hii. Mungu amekuwa mwema kwa kila mmoja wetu, hata sisi kuwa hai tu hivi ni baraka za Bwana. Kuna wengi wametuacha, maana ninajua tangu mwaka huu uanze, karibu kila wiki mimi ninakuwa kwenye mazishi. Na ni jambo ambalo si la kawaida hili, hatukuzoea haya. Lakini maana yake ulimwengu wetu ambao tunaishi uko namna hiyo sasa hivi, hatuna lingine ila kusema Mungu atusaidie na atushikilie wakati huu mgumu. Familia hii ni marafiki zangu sana kwa muda mrefu, mama hata na mzee. Mama amenialika kwa kanisa lake hapa PCEA. Nimehubiri kanisani humo na alikuwa karibu sana, manake kwa ushauri alikuwa ananiomba sana mambo mengi. Mzee tumekuwa naye katika kanisa letu, na familia hii wote ni watu wa karibu sana nami. Kwa hivyo wapendwa mlio hapa, tumekuja kulia pamoja na familia hii, tumekuja kuomboleza nao na kuwapa faraja. Ningependa niweze kuangalia maneno ambayo yako kwenye Biblia. Mnajua katika hii Biblia Mungu ameongea mambo mengi sana kuhusu maisha yetu, na ameongea pia mambo mengi sana kuhusu vile hii dunia tunapita. Lakini topic ya mahubiri ambayo niko nayo hapa inasema when God seems a distant. Wakati ambapo Mungu anaonekana wakati mwingine akiwa mbali sana. Kwa hii familia ninajua wanaweza kuwa wanashindwa why inafanyika hivi.
Kama wiki tatu tu zimepita, watu wa Mungu walikuwa hapa kwa mazishi. Tena tumerudi tena. Hata unaweza shangaa, where is God? Kwa nini Mungu anaona haya yote yakitendeka na yuko wapi? Mbona anaonekana wakati mwingine hatumuone? Just recently, mhubiri mmoja alikuwa anasema, we trust in God who hurts and God who heals. Mungu ambaye wakati mwingine anatuumiza sana na Mungu ambaye anaponya. Mungu anayeumiza na Mungu anayeponya. Ningependa katika kitabu cha Isaya 8 na mstari wa 17 niwasomee, inasema hivi: The Lord has hidden himself from his people, but I trust him and place my hope in him. Mungu wakati mwingine anaonekana kama anajificha. Wakati ambapo sisi tunahangaika, wakati ambapo wewe unasumbuka, unaweza shangaa, where is this God? Maana wakati ambao tunamuomba, unaona wakati mwingine hajibu yale maombi tunaomba. Ninajua hii familia imepitia changamoto kubwa, hata sio hawa tu, wote na sisi tumepitia. Maana kwa wanapoumia nasi tunaumia. Maana lazima tuje tulie pamoja nao. Lakini you wonder why God seems a distant. Why mambo haya yanayotokea bado tu nyumba moja tu inafuata matatizo haya. Hata watoto wanaweza shangaa, kweli huyu Mungu ambao wazazi wetu wamekuwa kiomba na hata sisi mbona hatujali? Mbona yeye anaachilia mambo haya kufanyika vile alivyo? Ningependa niwaambie, God is real no matter how you feel. Mungu huwa tu ni yeye. Hata kama una shida kiasi gani, our God never changes. He is still the one. Na ningependa niseme, it is easier to worship God when things are going great in your life and when he has provided food, friends, family, health, and happy situations. But circumstances are not always pleasant. Circumstances are not always pleasant. Kuna mambo ambayo ndiyo tunapomwomba Mungu anatupa chakula na hata tunamshukuru sana. Anatupa marafiki, hata anatupa familia na afya nzuri. Na wakati huo mtu huwa anashukuru Mungu na kumfurahia sana. Hata unapoomba unasema asante Mungu kwa haya. But nimesema wakati amefanya haya yote, remember circumstances are not always pleasant. How do you worship God then? What do you do when God seems a million miles away? Unaomba Mungu namna gani wakati unapomhitaji uko kwa shida lakini yeye yuko maili nyingi sana mbali, mamilioni ya maili far away from you. Asa unashindwa, why anakaa mbali wakati shida zimetokea? Ndio unakiangalia maisha, nimesema ya kwamba life is not always pleasant. Lakini kuna wakati unaweza angalia uone, ndio kuna wakati Mungu anajibu maombi na kuna wakati ananyamaza. Did you know? Sio wewe tu Mungu ananyamazia. Yesu Kristo alipowekwa msalabani, where was God? Mungu alikuwa wapi? Yesu aliposhikwa, akasurubishwa. Kabla hata hajasurubishwa, mnakumbuka alikamatwa, akachapwa, akanyongolewa ndevu zake, akafanyiwa mambo mabaya, akabebeshwa msalaba, anapigwa tu anaanguka, hakuna kumsaidia. Hatimaye wakamsurubisha msalabani, hata wanamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, sujitoe hapo juu, ujiokoe na utuokoe sisi. Umewahi kusoma hayo? Where was God by then, his father? If we could allow his son to go through such a painful experience, wewe na mimi, si tunaweza ona kwamba there are times that life is not always pleasant, not only to human being, hata kwa Yesu mwenyewe aliyapitia haya. Kwa hiyo matatizo tunayoyapitia, tusilaumu Mungu. There are times that God allows mambo fulani yafanyike, ili akiwa na jambo fulani analotaka kutekeleza. Ndio nikasema sometimes God hurts, but he heals also.
Mungu anakubali uumie. Na kumbe wakati unaumia, kumbe nimesoma mafani kasema, kumbe wakati unaumia, Mungu huwa anatusaidia tumachue spiritually. Ili mtegemee Mungu sana. Usiwe tu unamtegemea Mungu wakati ambapo mambo ni mazuri. Hata matatizo yakiwa mengi, pia umtegemee nani? Man the same God atakuja tena kuokoe. Kumbuka wakati mtumishi wake mmoja alikuwa anaitwa katika Biblia anaitwa Daniel. Mnakumbuka Daniel amepangiwa mpango mbaya wa kuuawa na marafiki zake ambao walifanya kazi naye katika serikali. Katika kitabu cha Daniel chapter 6 verse 1. Yeye amepangiwa mpango maana alikuwa karibu sana na mfalme na walipendana sana na yeye hakuwa naomba miungu ya sanamu, alikuwa naabudu Mungu wa mbinguni. Na hawa wakaona ya kwamba mbona mfalme anapendelea huyu mtu sana na yeye haombi miungu yetu, wacha tuandike sheria. Wakaandika sheria, wale wajamaa walikuwa naitwa Wamedi na Wajemi. Wakaandika sheria na wakasema hii haiwezi badilika. Na kumbe the target ilikuwa ni huyu mtu wa Mungu. Where was God by then? Anaalao mtu wake kupangiwa njama za kuangamizwa. Na hatimaye maana Daniel hangeacha Mungu hata kama situation is bad. Sikia vile Mungu huyu mtumishi wa Mungu alifanya. Ali maana walipoandika barua na ikawekwa sahihi na mfalme. Ikaenda mfalme akajua ni Daniel anatafutwa, lakini maana sheria ya Wamedi na Wajemi haibadiliki, basi yeye mfalme akaiandika. But he knew in his heart that the God of Daniel will save him at last. Alijua. Basi Daniel akaenda akaomba kama kawaida. Maana alikuwa amesema mtu yote ambaye ataomba miungu ama mungu mwingine tofauti na hii miungu yote wa Medi ambao ni ya mawe, ni ya chuma, ni ambao ataweza kutupwa katika tundu la simba. Mfalme alifanya hivyo, akaweka sahihi. Daniel hakuacha kuomba. Maana he knew his God. Yule ambaye amemuokoa kwa mambo mengi, hata kama hataweza kuombia mfalme asisign, alijua Mungu akimpeleka akipelekwa pale na wale jamaa kwenye tundu la simba, alijua Mungu atatembea naye pale pale. You know our God is a God who is faithful. Daniel alishikwa akapelekwa ndani ya tundu la simba, akaachwa peke yake. Wale simba wakiwa mle ndani na mtu wa Mungu. Unajua simba wale walikuwa wanafugwa ili watu wakiwekwa hapo na kuteswa ambao wanakataa sheria ya serikali. Kwa hiyo Danieli alitupwa mle ndani. Alipotupwa wanyama wale wakaona kiumbe ambacho kimetupwa na ni nyama. Do you know, hata kama walikuwa na njaa, wale wanyama waliamua kufast the whole night. Bwana Yesu asifiwe. You can imagine, wanyama wanaamua kufast wakati ambapo nyama iko hapa, lakini wanaona hii nyama tukiguza tumekwisha. Kwa hiyo wakaamua hii hawataguza. Afadhali walale njaa, lakini mtu wa Mungu asifanye nini? Kwa hiyo kumbe Danieli anaweza kuwa akijiuliza, mbona Mungu aliruhusu mambo haya yafanyike? Mimi ninaumia haya yote, ninaingia hata ndani ya tundu la simba. Where is God? But Daniel saw God in the lion's den. Huyu Mungu ni wa kipekee sana. Wapendwa, vijana wa mji huu, msione kama Mungu anawapiga pigo. Mungu huwa ana allow circumstances kuwa unpleasant. Na ana allow akiwa na sababu. We don't know why he has done this, but God knows better. But as time goes by, I believe hii familia itajua kwamba Mungu hakuachilia, maana atasimama nanyi mpaka mwisho wa dahari. Mungu wetu ni wa pekee na Mungu wetu ni wa maana sana. Mungu wetu hakuna, hebu niwaambie, hakuna mtu yoyote hapa ambaye hajapitia katika mambo mazito mazito katika maisha yake. Kila mtu akiambiwa aongee. Mmoja alisimama hapa mzee ambao alienda akasema hata yeye ni yatima. Mnajua hata mimi ni yatima. Sina baba, sina mama. Wote walikufa. But ninashukuru Mungu hata kama walienda. Maana Mungu hajatuachilia na anasimama nasi na anajua kwamba kwa nini anafanya mambo. So we cannot question God. There's a story katika Biblia ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Job.
Job was a very faithful man. Machoni mwa Mungu. Alikuwa mtu ambaye kama huyu mzee Kiminda ambaye alikuwa anasimama na imani na alikuwa mtu ambaye ni positive hata kama mambo mabaya yanafanyika yeye alijua kuna Mungu mbinguni. Unajua ni vema watu wa Mungu hata kama shida zipo tusiwe tunaona kama Mungu hakuna. Dunia ya leo kuna watu hawaabudu Mungu, wamekataa Mungu. Juzi nilikuwa nasoma mahali fulani nikaona mwimbaji mmoja amesema kwamba yeye aliamua hata abudu Mungu, maana he doesn't believe in God, ati kwa sababu yale mambo yanayotendeka, ameweka doubt whether kama kuna Mungu wa mbinguni. Na akasema hata familia yake, ameamua kuikataza wasiende kanisani. Na watoto wake maana hataki mambo ya Mungu huyu. But let me tell you, hiyo ni ushetani. Maana hata huyo na ni muimbaji na ni mtu ambaye Mungu amempa watoto, amempa uhai. Mungu akiamua wa kuzima oxygen huyo jamaa ambaye anasema there is no God, ndio anaweza jua kwamba there is a God in heaven. Mtu asije akasema kuna Mungu, maana ukipata shida unaona kwamba kama Mungu amekuachilia. Sio wewe tu unapata shida. Nimewapa example ya Yesu Kristo, na Yesu si Biblia inasema alikuwa the only begotten son. He didn't have any other. Lakini alikuwa tu na huyo. But he allowed Yesu apitie mambo hao mazito ili mimi na wewe tuokolewe. Kama Yesu angetuokoa, tungekuwa hapa leo. Tungekuwa na matumaini. You see, the death of Christ has brought salvation kwa kila moja wetu. The death of Christ have brought hope katika maisha yetu. The death of Christ imetuandalia eternal life. Kwa hiyo kifo cha Yesu kilitokana na mateso. Na Yesu alisumbuka haya yote ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Job alipokuwa katika hali yake ngumu, mnakumbuka mali yake yote ilienda. Watoto wake wote wakafa. Mwili wake wote ukawa umechanika, hana chochote. Yani mwili kila sehemu hangekaa chini, alikuwa na vidonda kila mahali, hata ulimi hakuwa anaongea. Mke wake mpaka akamuuliza, wewe Job, huyu Mungu ambao huo naomba saa zote, mbona amekuachilia? Kama ni Mungu wa kweli, mbona amekuachilia upitie mambo haya mazito hivi? If he is a true God, na kama ni Mungu ambaye ni anajali, kwa nini amekuachilia upitie haya yote? Lakini nataka niwaeleze, Job hakutingika katika hayo yote. Mke wake anasema, alisema hata kama mwili wangu utaumia na utateseka na utakwisha, ninajua mkombozi wangu yuko hai. What a faith. What a faith. Ni imani ya namna gani hii? Mtu ameumia, hawezi tembea, hawezi ongea, hawezi fanya chochote, mwili wote umekwisha, umeoza, lakini anasema mtetezi wake anamwamini kwamba yuko nini? Yuko hai. Vitu vyote vimeenda, marafiki zake wakamwacha. Kumbe hata kama matatizo yanakupata, usije ukaanza kulalamika kwamba Mungu hakuna. Mungu yupo hata kama shida zipo. Maana ni nini kinafanya tuonyeshe kwamba sisi tuna imani? Wakati matatizo yanakuja na tunavumilia, hiyo inaonyesha kwamba tunaamini Mungu hata kama tumuoni, na tuna imani kwamba atatuwa katika shida hiyo. Hiyo ndio jambo lile ambalo nataka kuambia. So it is good to have faith in God. Regardless ya yale mambo tunayapitia, let us have hope, tuwe na matumaini. Maana huyu mzee, ninasoma fungu moja hapa katika Biblia. Inasema God hadn't really left. Hata huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Daudi. Mnajua hata Daudi alipitia kwenye shida kubwa sana katika kitabu cha Zaburi 43 verse 2, na kusoma pia kitabu cha 1 Samuel 13 verse 14. Inawaambia tu muandike. You can go home na usome. Anasema, Lord, why are you standing aloof and far away? Why do you hide when I need you the most? Why have you forsaken me? Why do you remain so distant? Why do you ignore my cries for help? Why have you abandoned me? Huu ni Daudi alikuwa analia. Kitabu cha Zaburi 43 verse 2. Unaona sio wewe tu,
Hata watu wakubwa kama hawa ambao historia yao iko katika Biblia walikuwa nafika mahali they were pouring their feelings kwa Mungu na hasira yao, wanamwambia Mungu, why are you staying aloof? Maana ako kwa shida, lakini anaona Mungu yuko mbali tu, uko anakaa na muona vile anavyoteseka. Anasema, why have you forsaken me and why do you remain so distant? Why do you ignore my cries for help? My cries for help. And why have you abandoned me? Of course, God hadn't really left David, and he doesn't leave you. He has promised repeatedly, I will never leave you, nor forsake you. But God has not promised you'll always feel my presence. In fact, God admits that sometimes he hides his face from us. There are times when he appears, and there are times he is missing in action in your life. And ipo mtu mmoja akasema hivi, anaitwa Floyd, anasema, you wake up one morning and all your spiritual feelings are gone. You pray, but nothing happens. You rebuke the devil, but it doesn't change anything. You go through spiritual exercises, you have your friends pray for you. You confess every sin you have imagined that you did. Then go around asking for forgiveness of everyone you know, and you fast, still nothing. You begin to wonder how long this spiritual gloom might last. Days, weeks, or months. Will it ever end? It feels as if your prayers simply bounce off the ceiling in utter desperation. You cry out and you find no answer. Huu ni Daudi. Alikuwa analilia Mungu sana. Anashindwa. Mbona Mungu wakati mwingine anakaa tu mbali? Na wewe unapitia katika changamoto, lakini unashangaa mbona hasikii. Lakini nataka niwaambie, every Christian go through at least once in his life or her life, and usually several times. It is painful and disconcerting, but it is absolutely vital for the development of your faith. Kumbe mambo haya tunapoyapitia ni ya muhimu, maana ndio imani yetu inakuwa. Unapopita kwenye shida, ndio Mungu anazidi kutengeneza imani yako isimame. Maana mambo makubwa yatakuja mengi zaidi ya yale unayapitia leo. Lakini kama wewe ni mtu ambaye huna msimamo, you'll be swept away. So when you are facing these situations in life, jua kwamba God is trying to develop your faith. Isimame na iwe strong katika maisha yako yote. Usije ukawa ukamwacha, maana tayari umepitia mateso, umepitia majaribu, lakini ulitokea ukiwa victor. Ndio watu wa Mungu, ninajua wengine, hata labda mna wagonjwa wako hospitalini sasa hivi. Sio hawa tu wamefiliwa. Ninajua kuna wengine hapa, hata wataondoka kwenda mazishi wiki ijayo. Na unashindwa mbona Mungu anaacha haya yote? Mbona corona ambao tunaona sasa hivi imekuwa tatizo kubwa katika ulimwengu? God has a statement ambao ana make katika dunia. Maybe tumeenda kando sana na Mungu. Na Mungu ameamua kukubali ili jambo litokee. Maana God allows, lakini anapo allow, anataka watu wake nao waweze kumtegemea. Did you know when things are good and everything is okay, we don't pray? Umewahi kugundua hivyo? Wakati mambo yako ni mzuri sana, una shida kuomba omba. Maana unaomba nini? You have everything you need, you have no problem. Sasa hata maombi hauna nguvu sana ya kuomba. Lakini wakati una shida, do you pray? Unaomba? Why do you pray? Na wakati mambo ni mzuri hauombi. Kumbe shida zinakuja ili tumrudie nani? Kwa hivyo wale ambao hamuombi hapa. Maana kuna watu hawaombi, vijana wetu hawaendi kanisa, wamejiingiza katika madhambi, matatizo mengi sana. Leo ukiingia kila kona ya kijiji, utakuta vijana wameharibika, hawajali Mungu, wengine wanataka kuwa wanawake, wengine wanataka kuwa wanaume. Can you imagine how life is? Unafikiri vitu inafurahisha Mungu? Hii yote inagadhabisha Mungu sana. Na Mungu analeta mambo mazito ili dunia itambue there is a God in heaven and he is not happy with what is happening around the world. He is not happy. Unajua juzi niliona
maandamano makubwa sana nchi moja kule Marekani, katika Marekani. Watu ambao wanajiita Satanism, kanisa kubwa ya kishetani, wameamua kwenda maandamano wakitetea haki zao ya kuabudu shetani. Hiyo ni dunia ile tuko saa hii. Watu wataka kuabudu shetani, wamekataa Mungu. Na wanaenda maandamano ili waruhusiwe, wakati wa Trump, waruhusiwe ili dini yao iweze kuwa official katika nchi ya Marekani. Kumbe Mungu amegadhabika na dunia, tumeachana na Mungu, naye Mungu amealao matatizo. Saa hii wale watu wanaokufa kwa wingi sana ni wapi? Ni wapi? Si nchi ya Marekani. Huko ndiko watu wanakufa like nothing. Wakifuata kuna Brazil, kule Uingereza, the same. Dunia yetu, nchi hizo zote ndio ziko kwa shida kubwa sana. Maana waliachana na Mungu, makanisa haina watu. Ni wazee wa Kongo ndio wanaenda. Na unajua hilo tatizo pia linakuja hapa Afrika. Tusipojali na watoto wetu kama hawa ambao mko hapa. Leo watoto hapa wameimba na wamesema kwamba wa baba yao, babu yao alikuwa na waonyesha mambo ya kuimba na kukaa katika upendo na kushirikiana. Wakienda kinyume na vile ambavyo walishauriwa, waanza kuharibika, hata hii familia haitakaa na amani. Ndio ni vizuri mtu asimame kwa Mungu. Hata kama influence ni kubwa ya kukupeleka katika mambo mabaya, simama useme mimi msingi wangu na maisha yangu si kujengwa namna hii. Ukatae na usimamie imani. Hii itasaidia dunia. Wakati wote tutakataa dhambi na tukubali kufuata Mungu vile ambavyo anasema. Kwa hivyo wapendwa mlio hapa, nataka niwaambie mzee wetu amelala, lakini nataka ninapomalizia niseme maneno haya. Kifo kinapokuja kina hodi. Hatujui tunapotoka hapa tutaelekea kwa nani. Lakini nataka niwaeleze hivi. Mtu anapokufa, Biblia hii haisemi anaenda mbinguni. Hata mzee tukienda kumlaza, Biblia haisemi ataenda mbinguni. Na tusijidanganye, manake Biblia hii yetu is very very clear na iko wazi sana. Inasema heri wafu wafao sasa katika Bwana. Revelation chapter 14 verse 13. Inasema heri wafu wanaokufa wakati huu katika nani? Bwana. Maana ni kupumzika wanapumzika, wakisubiri tarumbeta itakapolia. Bwana Yesu asifiwe. So mzee wetu Kiminda ni kufanya nini amefanya? Amepumzika. Tunaona mazishi mengi, naambiwa sasa huyu ndugu yetu ameenda mbinguni, tutampata hata na tuombea. Hakuna mtu ambaye amekufa anaombea watu. Hakungekuwa hata haja basi ya kufa. Kama unajua hiyo ni imani ya Wahindi. Wahindi wanaamini ya kwamba mtu anapokufa kuna kitu inaitwa transmigration. Atilikuhama na homa this life, anaingia another life ambao haina shida. Na hiyo life atanabadilishwa, sasa anakaa na raha sana. Huyu mzee yuko hapa amelala, hata asikii kama Pastor Monique anahubiri. Hajui kama kuna watu kwake sasa hivi wamekuja mazishi. Maana Biblia inasema ni kupumzika, amepumzika. Akingojea tarumbeta ya Mungu itakapolia. Ili wote waliolala katika Kristo Yesu watafufuka kupitia ile tarumbeta. Ndio zitawaita kutoka makaburi yao. Makaburi yatafunguka. Na wote waliolala ndani ya Kristo Yesu, Biblia inasema wataamuka katika makaburi yao. Haleluya. Na itaka watakapoamuka, watamuona Yesu aliyempenda wakiwa hapa duniani. Na ndipo watabadilishwa miili. Hii ya kufa ibadilishwe ivae kutokufa. 1 Corinthians chapter 15 verse 50. Soma hiyo yote, very interesting. Ni nzuri sana. 1 Corinthians chapter 15 verse 50 mpaka 58. Inasema ya kwamba atikufumba na kufumbua macho. Tarumbeta itakapolia, wale walioraa ndani ya Kristo Yesu wataisikia sauti ya nani? Ya Yesu. Na wataamuka, maana tarumbeta ndio zitaita watu. No yake komauga watu mudu wakwa ni aretiru. Niko yake komauga ka. Na gote karumbeta ka okite kageta andu. Tathikireri uhoro uyu. Ni aretiru na aretika. No raiguira getwa getwa na aretika. Gotire. Tuaria maudu tutage purufu thini wa Bible. Mare kuma ugeta kwe hede. Karubeta gaya kaatea.
berera cieke atia tukithikaga andu nike tukiugaga kwina uriukio angikorwo hinde ria andu makua tugaga ni mabata guka kwa Jesu ayuka gweka atia na rugwa ni oka kuriukia andu akariukia na rio the me ukuthi tugaga maiga mahandu hega riera ini ogo matiri gukuthi me handu hega ha eto tiri control in our Bible ogo turathie ja ya Biblia reke tuhunjagirwo kiugo kiugaga no ti ride ni ciaragia tuhunji dini rirutanda to nyinge muno na igeti bibliko ni mitugo ya dini reke turumirire maandiko to maandiko magwaga ati mundu akua ni guthie ni mihu muyumaga reke ni mothome gicigo kimwe no ina Bible ya gikuyu hau kana ya githweri thino ifu kuritagwo ria kuherethu ithatu ama inaitwa Ecclesiastes 3 verse 17 no nyere guthomero na githweri kana yekoyo moro ikoyo na Bible yekoyo ya kwa negethungu no ne ngwenda githoma gicigo kiu nigetha hinge githomo giki tuthie kuria tukamuhurukie mo yawa wito na nigetha ona tukite ari tukwa andu makiuma mathiko ita maya mundu akauma na kindu to kuma na kieha no kauma haha we na kindu gia guteithia ngoro yaku na kindu gia gwaka gia guteithia gukura kura witikio-ini waku verse 19 no ina Bible hiyo Koherethu ithatu verse 19 guthoma kinya muhari wa 21 yugaga atiriri na githungu for what happens to the sons of men also happens to animals one thing befalls them as one dies so dies the other surely they all have one breath man has no advantage over animals for all is vanity ni mwai wala kio keuga maandiko imesema acha nitafsiri yanasema ya kwamba kile ambacho kinawafanyikia wanadamu hapa duniani ndicho kinawafanyikia pia na wanyama vile ambavyo huyu anakufa ndivyo na huyu mwingine anakufa maana vile mwanadamu anakufa ndivyo na mnyama anafanya nini anakufa ndipo akasema surely ati wote wana uhai mmoja na mtu mwanadamu hana advantage ya wanyama maana wote tunafanana nini na wanyama verse 20 all go to one place all are from the dust and all return to the dust ate nyamo na modo mashoka gako to maumete ko terine who knows 21 who knows the spirit of the sons of men which goes upward and the spirit of the animal which goes down on the earth ate no oy kana moyo wa modo othia matwine na wanyamu gacoka nako no oy woku ne kore modo oy twina hujia me woku ni moyo icio ahujia to twe goku ri kwe modo wa na igwa ti nyamu moyo wa nyamu rabat ni rabatire tuga ni andu marabatire no nyamu tutiuga ni ire kate no bibia ro ya tire no oy kana moyo wa nyamu othia na thi kana wa modo gacoka nako leo mara kuma kiuga tire ri 22 So I perceived that nothing is better than that. A man should rejoice in his own works, for that is his heritage. For who can bring him to see what will happen after him? Mareko makua, yari maandiko inasema, ndipo nikaamua. Ya kwamba ni vema, maana mimi ni sawasawa tu na mnyama. Kwa hivyo, kama mnyama anaenda chini, hata na mwanadamu anaenda wapi? Maana mwanadamu tumeambiwa hana advantage ya nani? Ya mnyama. Sioni Biblia imeongea. Kwa hivyo watu wa Mungu, mtu wa kifa, adhia anaku. Mihomone oyumaga. Na wakati pumzi imetoka, ndio inaitwa the breath of life, ambao Mungu alimweka mwanadamu. Ikisha kutoka ndani yako, inarudi ni hewa. Inarudi hewani tu. Mwili unaenda chini, mipumzi inabaki hapa hewani. Na wakati Yesu atakapokuja, hiyo hewa ambayo ilitoka ndani ya mwanadamu ndio atarudisha yeye mwenyewe. Maana kuna mwingine anaenda na anachukuliwa na maji anakufa, mwingine anapigwa na gari anakufa,
hata kule ambako wengine hata wanakufa tu na wanaoza anywhere, Mungu anasema siku ambapo atakuja. Hiyo ni kitabu cha Ezekiel. Hebu soma, very interesting story. Inaongea habari ya dry bones. Usoma chapter 37 verse 8, usome hiyo yote. Utasikia vile Mungu anasema ati atachukua mifupa mahali popote itakuwa. Alafu ikusanye. Kama huyu alikuwa anaitwa fulani, mifupa yake Mungu anajua mahali ilienda. Atakuja irudishe pamoja. Maana hakwenda mbinguni alipokufa. Kwa hivyo italetwa pamoja, alafu ile mifupa iwekwe mishipa, alafu baadaye aweke nyama, alafu Biblia inasema pia ataita upepo. Upepo utakuja uingie ndani ya ile mifupa, na ndipo wanadamu watarudi vile walivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ulikufa ukiwa mwenye dhambi, ujue Biblia inasema wewe utaenda katika ziwa la moto. Kama ulikufa ukiwa Mkristo, utafufuka katika ufalme wa milele. Kwa hivyo ni wewe kuchagua. Unataka kufuka ufufuko gani? Ufufuo gani ndio unataka kufufuliwa? Maana tutakufa kama Yesu atakuwa amerudi, na kama tutakufa tutabadilisha miili yetu. Ndivyo Biblia inasema. So wewe mwenyewe unataka kufa ukiwa upande gani? Kama unataka kufa ukiwa ndani ya Yesu Kristo, kama huu mzee na wale wote ambao wamelala ukiwa ndani ya Yesu, sasa ni wakati wa kufanya matengenezo na matayarisho mema ya maisha yako ya umilele. It is now, not when you die. When you die, you cannot breathe. You cannot ask for forgiveness. Wakati wa kuomba msamaha ni wakati ulio hai. Kwa hivyo wapendwa ambao mko hapa leo, Mungu wa amani awabariki sana. Mungu awainue, awasaidie kumtegemea. Na tujua tashida zinapokuja, Mungu hajatuacha, bado wako nasi. Kitu anataka ni kukuongezea imani, usimame ili matatizo mengine mazito yakija uweze kusimama kwa upande wa Yesu Kristo. Wangapi wangependa kama wanaweza kufa wafe wakiwa upande wa Yesu Kristo? Nikule magia dogu rogama ituhoe. Tia dothe modoreda gokua. Ako ni ogo kuatake midari. Okwe wethe ni wao. Na wako wana oku wa uo tu. Toi na mufagori. Toko nalu makuwa matani na mikei. Ogo waka kuatu. Arati loki ugate mwadha ni omu. Dage iwi roza todo. Ana hede adha. Na deriri de. Ogo nwe oku wana mufago. Oe mwadha ni. Na oe waku watea. Nekei tuhoe. Gai wito. Neto shoki ya gado shia mwanya. Ni odo waki wagi ya kukira watu hee mudhe nyo omothi. Adwa ya othe marogama. Nitoo nime kweda Jesu. Hedore shoko kama amukira. Aikoto kwa kuro mwadhani tutakwete. Nitoa hoyoga tukarura mereno. Mwadhani ya aruo. Mereno ya madhena. Oto hube mere getare yago kuwane tare ya mirimu. Nitoa hoya mwadhani. Nitodo wale ya meo koro makwete medhino waku. Oto taidhio na idhio hedia toka akoro tuwekwete mwadhani. Tuwekwete tumenyete tuwekwetea. Na tumenyete mwadhani tuwekwa tuwe mweno oreko. Negeza tutika shiria kukua tunogokua. Na kwe na consequence ya kukua otara menya okwete yatea. Ogoto taidhi ya reoze tuwarogama. Otura kireme hiya maito mwadhani tuwedete. Na odheri omudu odhe wege karo inegeke. Negeza tokiuma. Tume turadhimi tuone kiwogeke. Na kiwoge woto taidhia tuote kwetao kiruo. Na tuhota kumenyaga gaira tuote kete ya huwa natea. Kira adhime moshioyo wakweruo. Dhinabira kumekawe ya mwadhani. Maheo mereru. No mahe hinya. Wago otorera. Na gotura wega ine waku. Kuligana wana mwadhani maruteto ni ashiari yao. Maruga mewe tekio ine mwadhani. Gotikage omwe wao. Okwe ya mura. Na gothieja. No mwadhani mateithi maote kwehada wega. Thini wa muturire wao. Arameha hanamena aruaru. Kanageni aruaru mwadhani. Neto kwana kukomithi ya doarishio. Negeza mwadhani we mwenewe hinya. Ohote kumahonia. Na mwone guwako waku na mwone hinya waku mwadhani. Reke hede mwadu aruara. Na igiro ni madhena. Doka totikonage ni ototika neirie. No reke tuonage mwadhani ate. Ni otuedete na hede shiothe. Okora weha mwene naidwe. Neidwe toko tirikaga. Ogo tutaidhi notu wehinya mwadhani tuote wotorela. Na toku heko heide shiothe. Todo tuwa hoyo oguo. Thinu watura Jesu mwadhani witu. Amen. Nigwada family yuke haha. Tumaha owele. Family members just come over.
Tugora kumulika dhini wa mahoya, mataa kuombea familia. Jina langu ni Reverend Boniface. Kwa heshima kubwa, kwa sababu ya maombi ya makubaliano, kama una uwezo wa kusimama na uko huko kando kando, simama tu kwa sababu ya ombi hili, tunapoomba kwa sababu ya familia hii, maana tulikuja kwa sababu ya hii familia, na ni heshima kubwa wakati tunapoomba, wakati umesimama tuombe. Baba Mungu wa binguni, Mungu wa Abrahamu, Ishaka na Yakobo, asante ni kwa sababu ya siku hii ya leo, ni kwa sababu unaheshimisha kifo cha ndugu yetu aliyelala, ni kwa sababu alikuwa mtumishi wako. Na sisi baba wetu wa binguni tuko hapa kuweka ushahidi ya kwamba wewe ni pamoja na jamii hii. Na kwa hivyo Mungu wetu wa binguni, atukiwa wazee wa kanisa na hata wachungaji na maaskofu wote, tunaungana na kamati ya binguni na hata makerubi na maserafi na viumbe vine vyenye uhai na wazee 24 na hata maelfu na maelfu ya malaika huko binguni wanaoshangilia kwa sababu ya mtumishi wako ambaye amelala akiwa mshindi. Na kwa hivyo hapa duniani, baba wetu wa binguni, na sisi twasema ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunasema ni asante ni kwa sababu ya jinsi ambavyo bingu limeshikamana pamoja nasi na maombi haya yanasikika na wewe Bwana, ni kwa sababu neno lako linasema katika Petero wa kwanza 3 aya yake ya 12 ya kwamba macho yako inawatazama wenye haki na masikio yako inasikiliza maombi yanayofanywa hapa duniani. Mungu wetu wa binguni, kama vile tumesimama wima, tunataka kutangaza baraka kwa jamii hii, kwa sababu neno lako linasema wote ambao tutakao wabariki wamebarikiwa kweli kweli. Na kwa hivyo baba wetu wa binguni, kwa pamoja tunatamka baraka juu ya familia hii, tukiibarikisha mbele zako Bwana na kusema uliyebariki hakuna ambaye anaweza kumlaani. Na sasa tuachilia baraka kutoka binguni, ili kwamba baraka hii baba wetu wa binguni ikaondoe laana za kila aina, ikaondoe makusudi yote na ya muovu shetani, ikaondoe mambo yote ambayo hayatokani na wewe katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo baba wetu wa binguni, twalaani na kuhukumu kifo katika jamii hii, na tunasema kifo hakina mamlaka na hakina nguvu tena katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo baba wetu wa binguni, tunaachilia baraka yako, ili kwamba baraka yako ikaweze kulete mambo mazuri, ikaweze kulete neema nyingine, neema mpya katika jina la Yesu. Tuomba ukafariji jamii yote na kuipatia mwanzo mpya wa furaha yako na amani yako ipitao akili zote za wanadamu. Wafunike na wingu la neema, ili kwamba Bwana ukawaongoze na hata ukawasaidie. Na sasa kwa pamoja twasema ya kwamba amani yako iweze kuwa juu ya familia, na baraka zako zikaweze kuandamana katika kila mmoja wa jamii na hata familia hii. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Ayo, Mungu utukuzwe. Wewe ni Mungu ambaye uliumba mbingu na inchi na vyote vilivyomo, hakuna kigumu machoni pako. Tunaomba ya kwamba hata ingawa familia hii imepitia magumu haya, Mungu unajua. Mungu huko, isikilie ili wanapohusunika uwe ndiye faraja na tumaini lao. Zaidi ya yote, ulimwengu huu kuna matatizo. Tunajua kuna wengi wanateseka kama hawa. Tunawakabidhi wote mikononi mwako. Utulinde kila mmoja hapa. Aliye anayeamini asimame katika imani. Asiyeamini aamini, ili sote tujiandae kwa ajili ya ufalme wako. Tunapoendelea katika mipangilio ambayo inapaki, utuongoze kwa kila jambo katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.
Sasa tuweze kuelekea kule chini, manake hatuna lingine, ibada ya hapa imekwisha. Tutaelekezwa ni wapi ambapo tunamlaza mzee na family. Sijui kama ndio ni Kidogo, songeni kidogo.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 na mstari wa 13. Wathesalonike wa kwanza 4 chapter 4 verse 13. Nasoma mafungu, ninaposoma ngeomba wanaoteremsha sanduku wateremshe ninaposoma maneno haya. Wale okay, ninaposoma utateremsha, ninaposoma. Verse 13 inasema, for I bear him witness that he has a great zeal for you. Yeah, inasema hivi. Inasema katika hiyo verse 4, was that in a sema ya kwamba ndugu zangu wapendwa, msiwe na shida mnapoona haya yakitokea, na msilie kama watu wasio na matumaini, maana kama vile mnavyoona mwili utateremka na utakuwa mavumbi kama vile ambavyo ilivyo Mungu amesema katika neno lake. Na Kiingereza inasema verse 14, for I believe that Jesus died and rose again, even so God will bring with him those who sleep in Jesus. For this we say to you by the word of the Lord, that we who are alive and remain until the coming of the Lord will by no means precede those who are asleep. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Then who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And thus we shall always be with the Lord. Therefore, brethren, comfort one another with these words. Neno la Mungu linasema tusilie. Baba yetu ambaye amelazwa hapa amekufa katika Yesu. Ndio tuko hapa celebrating his death. And we know, no, haitakuwa muda mrefu, we shall see him. When Jesus Christ atakuja, amesema the trumpet zitalia, all the dead in Christ will rise from their graves. Na watavalishwa miili ingine ambao si ya magonjwa. Hatutakuwa na shida kama hii ya huzuni. Hatutakuwa na kilio kama hiki. Maana death will be no more. No sorrow. There will be no sadness again. When Jesus Christ comes again, atatuondolea shida hii na taabu hii ya kifo. Hatutakuwa tena na maombolezo. Hatutakuwa tena na huzuni. Maana huzuni itaisha milele. Hebu tukae katika hiyo imani. Maana neno limesema ya kwamba comfort one another in these words. Maneno haya tuweze kufarijiana nayo. Ya kwamba Yesu akija, wale wote waliolala ndani yake atawafufua. Na mwili wa mauti utakwisha milele. Tutavaa mwili usio wa kufa.
wapendwa mlio hapa tutulie na tujipatie moyo, maana huu si kufa amekufa tu, ni kulala amelala. When the trumpet will sound, all who died in Christ will hear the voice of the archangel. Na watakaposikia sauti ya malaika wataamuka kutoka vitanda vyao. Huyu mzee ni kulala amelala katika kitanda chake akisubiri tarumbete ya Yesu. Na tutamuona tena. Sasa tusimame pia sisi kwa imani kama yeye, ili tusije tukamkosa na tukakosa kuonana naye akija. Kwa hiyo natuombe ili tutulie katika Yesu na matumaini haya. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako na asante kwa faraja ya kipekee. Umetuambia tufarijiane kwa maneno haya kwamba Yesu unakuja hivi karibuni. Tunaomba Yesu urudi haraka. Tukutane na wapendwa wetu na wazazi wetu. Tukutane na watu wote ambao tuliwapenda. Yesu, tunaomba uje haraka sana. Tuondokee shida hii na magonjwa haya ambayo yameangamiza ulimwengu na imetupokonya wapendwa. Ninajua Yesu unakuja. Hebu tumaini hilo likae ndani yetu katika jina la Yesu, kila mmoja aseme amina. Amen. Mungu awabariki sana. Naomba sasa tupe mchanga. Wale ambao wana uwezo familia, tutachukua mchanga wote tumwage hapa. Ipo tutaacha wengine sasa nao wakiendelea katika kumwaga mchanga. Naomba vijiko tupewe. Basi, kama kila mmoja amepata, Biblia inasema ya kwamba basi tunaweza karibia ili sasa tumwaga. Biblia inasema ya kwamba mchanga utarudi katika mchanga, mavumbi kwa mavumbi rushe mchanga, na hata mchanga utakaporudi na mavumbi, tunakaa tukisubiri kwamba Yesu atakuja kufufua hawa wapendwa wetu. Kwa hiyo Mungu awabariki na awasaidie, awatie moyo familia. Mungu wetu ana uwezo, atazidi kukaa pamoja nanyi. Basi Mungu awabariki wote. Sasa wengine wote na nafasi ya kumwaga mchanga kama hukuweza. Wengine tutaondoka kidogo, tuachie wengine wote wamwage mchanga. Papa, uruka horo, uruka horo, papa, uruka. Hata kama ni mchungu, hata kama na upia, hata kama ni mchungu, papa, papa. Basi watu wana uhuru sasa kumwaga mchanga.
Nina Golia Malo Zuri ya Kanani Nina Utamani Utakau Pamuja Noyesu Ajuta Kamiwene Raha Utahi Alisema dhahiri nitakuja tena.
amina na uje Bwana. Yu aja Yesu anarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Makaburi yote wafu wanapolala watafufuliwa tena. Na mamilioni pale wataondoka tena, wasione machozi kamwe. Yu aja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Hatutatengana na hao tena huko, ipo mzuri tutaimba. Watakusanyika toka kila kabila, miguuni pa Mwana Kondoo. Yu aja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Aleluya, amini, aleluya tena. Upendo wake unashinda. Tutamsifu milele hata tutashanga, jinsi alivyo tukomboa. Hiyo itaonekana siku zote hivyo. Hawa ni wazee wa kanisa walioheshimika na kanisa, yani wazee waliosimikwa na ndio wametoa heshima kwa sababu ya kanisa, ambayo mzee wetu mpendwa baba yetu ambaye alihudumu kama mzee wa kanisa. Na kwa hivyo sehemu ya pili nimesema ni watoto wake. Sasa watoto wake wapewe nafasi pale na wapewe ua la roho. Ua ambalo limechorwa roho, ndilo hilo linapokeshwano hapo na wadada, ikipewano kwa watoto wake rasmi. Asioni Keminda mahali, na ni muhimu, muhimu sana. Kwa hivyo kama ako karibu na wewe awe pale, watoto wapewe heshima ya kuweka shahada la ua juu ya kaburi la baba yao mpendwa. Wafanye tu kama wazee walivyofanya, pole pole, bila haraka, maana video inaendelea kupokelewa vizuri na wachukua maridadi, na mmefanya jambo la heshima kumheshimu baba wetu mpendwa dakika hiyo ya mwisho kwa kuweka shahada la maua. Sasa nipewe nafasi ya wajukuu, wale wajukuu sasa, yani watoto wa watoto wake. Wajukuu wote, wajukuu ni wengi, watachukua hili kubwa, hili kubwa, nao wachukuliwe picha pale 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 tu, mpiga picha na hata watu wa video wako tayari kabisa kufanya hivyo. Wajukuu wote chukueni nafasi hiyo, songesheni mbele, mshikanishe na hiyo ya watoto ya baba zenu. Na ni mzuri sana, sikuona wasichana, lakini ni sawa, ni sawa sawa. Basi ua la mwisho tunalipatia familia yote. Sasa familia yote kwa jumla, wajukuu sasa, tuondoke kidogo kidogo, tukae kando, tuwapatie sasa wale kina anko, kina anti, yani familia hiyo, familia nuclear family, extended family. Extended family nasema kama kuna wakwe, kuna mama wakwe, kuna wale baba wakwe, wasiwe walikosa nafasi. Walitoka mbali Nairobi, walitoka mbali huko Kiambu, na wakose nafasi hiyo ya kuwekelea maua. Ngoja tu pole pole, mama anakuja pale. Ngojeni mama anakimbia mbio aweke ua lake. Hiyo ni extended family na nuclear family, yani familia ya karibu na familia pia ya wakwe, ya baba wakwe na mama wakwe.
Basi hiyo ni heshima kubwa sana mama wetu wanaweka maua pale na ni vizuri sana mama apewe heshima aweke maua Sasa mpangilie huo mwingine wa maua na mnisikilizeni vizuri sana usiweke maua kabla sijasema